Jina anaitwa Juma Benard Luko, ni afisa kilimo. Tupo katika maonyesho ya 88 kanda mashariki mkoa wa Morogoro. Kama kauli yetu mbiu inavyosema, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tupo kwenye eneo ya vipando vya mboga mboga. Kama unavyoona eneo letu tuna mazao ya mboga mboga. Kwa mfano, tuta la kwanza tuna zao ambalo linaitwa zukini, mazao ambayo yanalimwa kwa kuweza kuuza na kuweza kupata kipato. Lakini tuna kabichi ambazo ni za rangi ya zambarau. Kabichi ya rangi ya zambarau ni mzuri kwa afya, kwenye virutubisho vya afya mwilini, kama kuongeza madini ya zinki pamoja na kutibu magonjwa ya kisukari, moyo. Kwa hiyo kama unavyoiona zambarau au kabichi yetu ya zambarau, kama ilivyo imeota vizuri, inakwenda vizuri. Na kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunatoa elimu ya zao hili la kabichi ya zambarau ambayo ni mzuri sana kwa afya, lakini bado hata kwa soko ni mzuri, kwa sababu bei yake hailingani na hii kabichi ya kijani. Kabichi ya zambarau bei yake iko juu na ni nzuri kama nilivyosema ya afya. Na ukiangalia kwa upande wetu, tuna Chinese ambazo zimezalishwa kwa ubora, kwa usanifu vizuri, ambazo zimestawi, zinapendeza, zimefuata kanuni bora za kilimo, zinapendeza kama unavyoziona, zimewenda na virutubisho vyote. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wetu waweze kulima kwa tija, kwa kufuata kanuni zile za kilimo bora, ili kuweza kupata mazao yenye tija na zao ambalo utaweza kufanya nini, kuuza sokoni. Kwa hiyo tunakaribisha sana kwenye na ukiangalia pia kwenye eneo letu la vipando, kama nilivyoanza mwanzo kwamba kwenye eneo letu la vipando tunatumia mifumo miwili ya umwagiliaji. Tuna mfumo ambao tunasema rain hose irrigation, ambayo inamwaga maji kama mvua, ambayo tunatumia kwenye mazao ambayo yanahitaji maji juu, kama vitunguu, mahindi, tunatumia huo mfumo kama mnavyoona. Lakini kwenye baadhi ya vipando vyetu vingine tunatumia mfumo wa umwagiliaji wa njia ya matone, drip irrigation, ili kuweza kurahisisha umwagiliaji. Kama tunavyofahamu, matumizi ya drip irrigation yanasaidia kutumia maji machache. Kutokana na maeneo yetu kuwa na maji machache, kwa hiyo tunashauri wakulima waweze kutumia mifumo ya umwagiliaji wa njia ya matone, kuweza kutumia maji kiasi kidogo. Pia tunapotumia mfumo wa umwagiliaji wa njia ya matone unatumia muda mfupi, tofauti na ile ambayo unatumia kutumia keni. Kwa eneo la ambalo utatumia kumwagilia ndoo au keni utatumia masaa mawili, lakini kama utatumia mfumo wa umwagiliaji njia ya matone utatumia nusu saa mpaka saa moja. Kwa hiyo itakurahisishia kufanya kazi kwa muda mfupi na kufanya kazi zingine, kuliko kutumia ndoo ambayo utatumia muda mrefu na utatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo tunashauri sana wakulima wetu waweze kuwasiliana na wataalamu husika, kwa sababu tuna wataalamu kila kata ambao wanafanya shughuli za kutoa ushauri wa kilimo. Tunasisitiza sana wakulima wetu wafuate kanuni bora za kilimo zinazotolewa na wataalamu wetu. Kwa halmashauri yetu ya Kinondoni, kwa kila kata tuna wataalamu wa kilimo ambao wanatoa ushauri katika kilimo chetu, kilimo bora. Kwa mfano, nimesema kwamba mifumo yote ya umwagiliaji, mifumo ya hayo tunasema kwamba utumiaji wa hizo drip irrigation. Kwa hiyo tunasisitiza sana, naendelea kusisitiza wakulima wetu wajitahidi kutumia wataalamu wetu katika kufanikisha swala zima la kilimo, ili tuweze kufikia ile tija tunayohitaji na kuweza kupata mazao yaliyo bora na salama. Karibuni sana kwenye banda letu la halmashauri ya manispaa Kinondoni. Kama tunavyosema kauli mbiu yetu, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Asanteni sana.